Habari za weekend? Njema, na tunaianza weekend leo na tuna mengi ya kuweza kuyazungumza hapa, lakini nafahamu kwamba weekend hii ndio kwanza inaanza, lakini pia mwezi huu wa 6 ndio leo unaanza. Kama ulishindwa mwezi wa 5 kuweza kutimiza malengo, nafasi unayo mwezi huu wa 6. Tukujulishe tu kwamba leo ni tarehe 1 mwezi wa 6, na kama tarehe 1 mwezi wa 6 mwezi ndio unaanza, ni nusu nyingine ya mwaka. Sasa tathmini yako ya mwezi uliopita kama ikutimia, una nafasi kuweza kutimiza kuanzia, nijipange kuanzia leo. Kwamba sasa wiki hii ama leo nafanya majukumu yangu 1, 2, 3, kwa wiki hii nitafanya majukumu haya, na kwa mwezi nitakuwa na majukumu haya. Pasipo kujipanga vizuri mwanzo wa mwezi, basi imekwisha. Sasa leo bwana, kwanza tumeanza na tukio la kusikitisha kutoka kule wilayani Kilolo, ambapo mwanafunzi mwenye umri wa miaka 9 ambaye yule aliuawa na baada ya kutekwa na mwalimu wake, anadaiwa kuwa ni mwalimu wake mkuu, lakini baadaye aliweza kumuua, na mwili wake mkuu wa mkoa wa Iringa ameweza kushiriki kwenda kutoa pole hapo jana. Na mwalimu huyu bwana ni mwalimu ambaye alikuwa shule ya msingi Ilamba ambayo ipo wilaya ya Kilolo, na inasemekana kwamba matendo ya mwalimu shuleni hapo hayakuwa mazuri sana kwa wanafunzi. Alikuwa akijihusisha ama alikuwa akituhumiwa kutembea na vibinti mwanafunzi vidogo pale shuleni. Sasa mzazi mmoja kwamba yeye alimkomalia sana huyo mwalimu kuweza kueleza hizo tabia zake mbaya. Ndio kwamba bwana, kuna siku nimkuta huyu mwalimu akiwa na mwanafunzi katika kibanda cha chipsi, lakini huyu mwalimu anatembea na wanafunzi. Basi uongozi wa wilaya pale nasadikika kwamba uliweza kumshusha cheo kutoka ukuu wa shule kuwa mwalimu wa kawaida. Baada ya hapo kwamba mwalimu akawa anaishi kinyonge sana. Hebu fikiri kwamba wale waliokuwa unawatuma sasa wanakutuma wewe. Na huko hapo yani igeuke tu kwamba wewe Rehema ulikuwa ni bosi, ghafla mimi nakuwa bosi, afu naanza kutuma majukumu yale yale. Akawa anajisikia mnyonge sana, lakini wakati akipitia unyonge huo kwamba mzazi wewe tena aliyemfanya ashushe cheo akaibua sakata nyingine pale shuleni kwamba kuna ufadhili ulitoka wa laptop kama 17. Kati ya hizo zikawa zimebaki laptop 7 tu, nyingine wewe mwalimu kauza. Sasa hebu fikiri, ameshushwa cheo afu ana kashfa tena ya upotevu wa laptop. Akawa anajisikia mnyonge zaidi. Sasa mwisho wa siku akamtuma mwanafunzi mmoja, bwana yeye yupo nyumbani, akamtuma mwanafunzi mmoja, bwana kaniitie mtoto fulani aje nyumbani. Hiyo mtoto akaenda akamwita mwanafunzi huyo darasani, akaenda nyumbani kwake. Huko alipofika nyumbani kwake akampigia mzazi ambaye ni yule mzazi ni mtoto wa yule mzazi mkorofi. Akampigia mzazi kwamba bwana, wewe ulichonifanyia mimi, maumivu ambayo nimeyapata mimi, na utapata hayo. Hakuelewa. Ilipofika muda wa kurudi wanafunzi shule, hakuta mwenzao haonekani. Bwana, mwenzetu yuko wapi? Haonekani. Mzazi kuuliza mtoto nyumbani hajarudi, kuwauliza walimu, jamani mtoto hajarudi, tafuta huku na kule hapatikani. Wakakumbuka kwamba aliitwa na mwalimu, wakamfuata yule mwanafunzi kuuliza, bwana wewe ulimuita fulani, alikuwa anaenda wapi? Wakamuuliza yule mwalimu, bwana mtoto inasadikika ulimuita, yuko wapi? Sasa mimi sielewi, huku na kule hapatikani. Ikabidi waendelee kutafuta na kwenda kuripoti polisi. Sasa baadaye yule mwalimu akapiga simu kwa mzazi kwamba bwana, naomba shilingi milioni 2, nitumie milioni 2 ndani ya masaa 2, vinginevyo utalia.
kuelewa kwamba mtoto wako ninaye mimi, nitumie milioni 2 nikuachie mtoto wako. Mwalimu anasema sasa mambo gani tena, mbona kama mambo meusi? Tarehe 28 walimu akiwa wanaendelea na mchakato wa kutafuta yule mwalimu ampiga simu kwa mwalimu mwingine pale shuleni kwamba bwana, nenda ofisi ya walimu, waite walimu wote asibaki hata mmoja. Asema lakini wewe sio mkuu wa shule. Si lazima nimwambie mkuu wa shule. Asema nimemwambia nenda ita walimu wote. Bwana, kwa sababu paka na issue ya mtoto kupotea pale, ikabidi aende. Kama ukifika kwa walimu wote, weka simu yako loud speaker. Hana saa mkuu wangu mstaafu. Wangu leo tumbulia. Kweli akafika akaweka loud speaker. Akapiga simu. Kama movie vile. Bwana, walimu habarini. Sasa jamani, hata msihangaike kumtafuta huyo mtoto. Huyo mtoto ni naye mimi, na baba yake wa huyu mtoto amenifanya niishi kinyonge sana. Maumivu ambayo nimeyapata mimi na yeye atakwenda kuyapata, na mimi mtanikuta njia panda Mgama. Njia panda Mgama takriban zaidi ya kilomita labda 40 au 30 kutoka kwenye hiyo shule. Na ni wilaya nyingine kule. Shule iliko Kilolo na huku mpaka lazima watamkuta wilaya Iringa DC. Sawa. Kwa hivi walimu afu akakata simu. Sasa ikabidi walimu pamoja na uongozi wa kijiji kuomba kwenda polisi kuomba wavunje nyumbani kwake. Baada ya kuvunja nyumbani kwake, wanamkuta yule mtoto amefungwa matambara mdomoni na waya upo pembeni, kanyongwa. Wanakuta maiti ya mtoto ikiwa ndani ya nyumba ya mwalimu. Na mwalimu hayupo. Na mali zote katelekeza. Sasa haya ni mauaji ambayo yamesikitisha sana watu wengi. Ndio, sio Iringa peke yake, ni Tanzania nzima. Nchi nzima, ukatili wa hali ya juu. Na ndio maana mkuu wa mkoa wa Iringa Harry James ameweza kwenda kutoa pole, na nimshukuru sana mkuu wa mkoa kwa kwenda kuipa faraja familia na kwenda kuungana na ndugu hao. Lakini ni ukatili ya hali ya juu. Unamfanyia mtoto ambaye hana makosa yoyote, hahusiki na maumivu yako. Sasa sijui atakuwa na juta sasa hivi alichokifanya. Hawajamkamata. Lakini kitu kingine ambacho nakiona pia kwa upande wa wale waliohusika kumshusha cheo. Wakati mwingine mimi ni shauri mtu anapofanya kosa kama ni mtumishi, badala ya kumshusha cheo kuwepo hapo basi wangemhamisha aende sehemu nyingine. Wangemhamisha aende sehemu nyingine. Lakini yote kwa yote tumwachie Mungu. Na tulimpenda sana kijana wetu, lakini Mwenyezi Mungu kampenda. Na tunarani matukio haya ya ukatili, lakini pia tuna jambo la kuweza kujifunza kupitia haya. Usimwamini mtu. Anaweza akaonekana siku zote yuko vizuri, siku akiamua kubadilika basi inakuwa ni jambo jingine. Ndio. Basi mtazamaji, tumeanza Blue Monday leo, lakini tukio la kusikitisha kidogo, ni kama simulizi vile, lakini ni simulizi ambayo ina maumivu makali sana. Simulizi ambayo ina mambo mengi ya kujifunza. Simulizi ambayo inaacha maswali mengi zaidi kuliko majibu. Mtoto alikuwa na kosa gani? Hana kosa lolote. Ni baina ya mwalimu na mzazi. Au wangeitana tu akaambizana kwamba kuna 1 2 3 4 5 kuliko kuondoa roho ya mtoto. Naam. Mtazamaji, mimi ni Francis God. Na mimi ni Rehema Salim. Na kama tulivyokutambulisha kwamba ni tarehe 1 leo mwezi wa 6, elewa hivyo, na kama una kawaida ya kusahau basi andika sehemu. Andike tarehe. Andika sehemu kwamba leo ni tarehe 1 mwezi wa 6, na muda huu hapa saa 2:20 hii asubuhi tunakukumbusha jaribu kupanga vizuri mwezi huu hapa uende vizuri zaidi kwako.
Na leo hii bwana, leo kule jimbo la Isimani ni uchaguzi mdogo. Leo mrithi wa Mheshimiwa William Vaingembe Lukuvi hayati unakwenda uchaguzi unaenda kufanyika na takribani wapiga kura zaidi ya 2000 kwa mujibu wa Tume Huru ya Taifa Uchaguzi watakwenda kupiga kura. Sasa na muda huu hapa tayari dakika zaidi ya 20 zilizopita watu wako kwenye foreni kupiga kura. Wanapiga kura asubuhi hapa, na tuwatakie kila la heri. Vyama 17 ndivyo ambavyo vinashiriki, isipokuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na chama cha ACT Wazalendo, lakini vyama vingine vyote vinashiriki uchaguzi. Takriban wagombea 17, lakini wapo ambao wanapambana kampeni wamefika ujio vijiji takriban zaidi ya 30 na wapo waliopambana wamefika vijiji 10, wapo wamefika vijiji 5, wapo wamefika kata 2 kati ya kata zote zilizopo huko. Wapo ambao hawajaenda kabisa. Hawajaenda kabisa, wanasubiri matokeo. Yote kwa yote yanawezekana, na mimi huwa naamini katika matokeo. Na wakati fulani nilikuwa nikigombea nikiwa shule, nilikuwa nikigombea nafasi moja na kula nienda kujihesabia mwenyewe kwenye chumba cha kuhesabia kura ili usiweni nilikuwa kwa sababu nilikuwa najua hawa ambao marafiki zangu kama wana upande vile ili kura zisiibiwe, nikaenda kujihesabia mwenyewe nikakuta nimeongoza kwa kura 10 dhidi ya mpinzani wangu. Sasa uko vizuri. Na tumetoka kwenye chumba cha kuhesabu kura, matokeo yalikuwa kutangaziwa sample kwamba sasa tunakwenda kutangaza uchaguzi uliohusisha shule nzima darasa kwa darasa. Sasa kwa upande wa darasa langu kwamba nategemea kwamba mimi ndio kidedea tofauti ya kura 10. Naamini kabisa na nimeshika kura zangu. Wewe kutangaza matokeo nimeshindwa kwa kura 20. Tulienda kuhesabu wewe. Nimeshindwa kwa kura 20. Tulienda kusimamia hapo marufuku lalamika. Kwa hiyo kakuuma moyoni kama mwalimu mkuu. Yaani hata inatakiwa unaumia lakini uonyeshi kama unaumia. Kama mwalimu mkuu. Kama mwalimu mkuu. Sasa. Haya, basi ndivyo ambavyo tunakwenda kusomea kurasa za magazeti asubuhi hapa. Na gazeti ambalo tunakwenda kuanza nalo bwana ni gazeti la Sauti Yetu. Gazeti la Sauti Yetu lina vichwa mbalimbali vya habari, lakini kikubwa Profesa Kitila anasema 2026 mwaka wa ufumbuzi miradi mikubwa. Na pia vijana Zanzibar kwenda JKT. Na habari nyingine ni nasema mrithi wa Lukuvi kupigiwa kura leo jimbo la Isimani. Tutakutana na habari hiyo kurasa wa 4. Na jana vyama vingi vimefunga kampeni lakini leo wanakwenda kupiga kura. Ya jana amepita, leo wanakwenda kupiga kura. Leo ndio leo anasema. Utavuna ulichopanda utavuna. Kama ulipanda mpunga utavuna mpunga. Kama ulipanda nyanya utavuna nyanya. Na kama ulipanda mahindi utavuna mahindi. Sasa kwenye shamba la nyanya usitegemee kuvuna embe. Kuvuna embe. Au usitegemee kwenda kukusanya mayai kwenye shamba la mpunga. Hapo sasa. Utavuna ulichopanda. Haya, habari ya mwisho katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Sauti Yetu, Msigwa anasema amani itasaidia utekelezaji dira ya taifa 2050. Huyu si ameshatoka huko? Si amejiunga, amerudi Chadema. Naam. Msigwa si amerudi Chadema. Kwa hiyo. Kwa hiyo. Sio Msigwa huyo sio. Sio Msigwa. Au ni Grayson Msigwa. Umechanganywa kidogo na neno Msigwa. Nikajua Msigwa huyu Msigwa Yuda, wanamuita Yuda. Nani anamuita Yuda tena? Si wale alipoondoka akasema Yuda. Sasa juzi kati anauliza bwana utaendelea na Yuda tena? Unajue natuchanganya. Sawa. Gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe, habari kubwa katika gazeti hili hapa inaandika Chadema msajili uso kwa uso da. Laandika hivyo, lakini dira ya 2050 yaanza safari kuikabili nchi kiuchumi. Laandika hivyo gazeti hili la Nipashe.
Habari nyingine katika gazeti hili la Nipashe inaandika kafu yaanza maliziano badala ya mashtaka dhidi ya waliotajwa na tume, laandika gazeti hili la Nipashe. Na habari nyingine, aliyejiunga Chadema akiwa ngome imara, kivuli chake cha tanda, laandika gazeti hili hapa. Na askari polisi aliyewashtaki IGP RPC AG ashinda kesi, laandika gazeti hili hapa. Ni gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, likihitimisha na habari kubwa nyingine ambayo imewekwa ukurasa wa mbele. Kiongozi afichua madudu ya ardhi, aelekeza hatua. Hili ni gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Naam, gazeti mkononi nina gazeti la Raia Mzalendo. Habari kuu ni waziri Dr. Bashiru asifu utekelezaji mradi wa TI3P. Haya, lakini habari nyingine, ufanisi wa TRA waifurahisha kamati ya bunge ya bajeti. Dr. Ndumbaro aipongeza TISEZA kwa usimamizi uwekezaji BEMC. Lakini habari nyingine ya mwisho ukurasa wa mbele wa gazeti la Raia Mzalendo, Oryx yasogeza huduma upatikanaji nishati ya mafuta wilayani Karatu. Ndio. Yeah. Twende gazeti jingine. Gazeti la Mwananchi Huru, gazeti linatuambia habari mbalimbali ukurasa wa mbele. Waziri Bashiru aipongeza TADB mradi usindikaji maziwa, ataka taasisi zingine za kifedha kuona fursa sekta ya mifugo, asema sekta ya maziwa ni nguzo muhimu ya usalama wa chakula. Dio. Lakini pia asema inasaidia kwenye lishe, ajira na uchumi. Habari nyingine ukurasa wa mbele, Oryx Gas yazindua kituo kipya cha kisasa cha mafuta Karatu. Mikakati minne kusimamia utekelezaji wa dira 2025. Imeandikwa 2025. Sasa sijajua dira bwana ni 2000. Yeye anasema 2025, si dira ya wapi? Anasema nani? Utekelezaji wa dira 2025. 25 tena. Hiyo basi itakuwa kwao. Habari nyingine, kamishna mkuu TRA aishukuru kamati ya bunge ya bajeti. Na pia habari ya mwisho ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi Huru, TISEZA yawapa wawekezaji 24 maeneo ya uwekezaji Bagamoyo Eco Maritime City. Naam. Sasa hilo bwana ni gazeti la Raia Mzalendo. Hilo ni gazeti la Mwananchi Huru. Mwananchi Huru. Na hisi Mwananchi Huru hapa kuna typing error. Dira bwana ni dira 2000, ni dira 2050. Sasa dira tena ina maana ameweka nusu. Kwa upande wa gazeti la Mtanzania Leo, habari kubwa katika gazeti la Mtanzania Leo inaandika Waziri Bashiru aipongeza TADB. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili, ufanisi wa TRA waikosha kamati ya bunge, laandika gazeti hili hapa. Lakini kasi miradi iliyo chini ya TISEZA Bagamoyo yanufaisha wabunge, laandika hivyo. Lakini kituo cha mafuta cha Oryx Karatu kuchochea maendeleo, laandika gazeti hili hapa. Na kivumbi uchaguzi mdogo leo kumrithi Lukuvi Isimani, laandika gazeti hili. Na kila laheri wana Isimani kuweza kwenda kupata mwakilishi wao bungeni. Gazeti la Uhuru, ukweli daima, tozo mpya kusaidia bandari ya Tanga kupata gati la 3. Na habari nyingine, Profesa Kitila adokeza maeneo ya mageuzi. Lakini pia Dr. Mwigulu asema dawa ya wezi fedha za umma inachemka. Ndio, mwarobaini huo. Haya, msako wa wavuvi haramu wafanyika Unguja na Pemba, ukurasa wa 10 utakutana na habari hii. Lakini pia kiongozi akerwa wanasiasa kutumia shida kujinufaisha. Na habari nyingine, Msigwa ataja fursa za kuongeza mapato. Habari ya mwisho ukurasa wa mbele ni NMB yaanika mafanikio ya Tanzania Cambridge. Ninalo gazeti la Uhuru kweli daima. Habari kubwa katika gazeti la Uhuru kweli daima naandika Profesa Kitila adokeza maeneo ya mageuzi, laandika hivyo. Kiongozi akerwa wanasiasa kutumia shida
kujinufaisha. Ni habari ambazo pia umekwenda kusoma. Na habari nyingine katika gazeti hili laandika Dr. Mwigulu asema dawa ya wezi wa fedha za umma inachemka. Na hii bwana, sio tu kwa fedha za umma, iwe fedha zote, wezi wote, mwarobaini upo. Dawa hiyo ikichemka, tutaomba wakishamaliza kunywa watumishi wa umma wanywe na wezi wengine wanaotuibia kuku, wanywe wezi wengine huku mitaani tu wanagoboa mahindi yetu, wanywe wengine huku mtaani. Sasa hiyo dawa kwa ajili ya wote. Lakini pia tozo mpya kusaidia bandari ya Tanga kupata geti la 3, laandika gazeti hili hapa. Na Msigwa ataja fursa za kuongezeka kwa mapato, laandika hili bwana, gazeti la Uhuru, ukweli daima. Gazeti mkononi na gazeti la Taifa Tanzania, uzalendo kwanza. Habari kuu inatuambia NHC yaendelea kubadili taswira ya makazi na biashara nchini. Ukurasa wa pili utakutana na habari hii. Lakini pia trilioni 120 kusukuma utekelezaji dira 2050. Oryx Gesi yasogeza huduma ya nishati ya mafuta Karatu huko. Lakini habari ya mwisho ukurasa wa mbele wa gazeti la Taifa Tanzania ni nasema waandishi kushindania tuzo zaidi ya 40 Samia Kalamu Awards. Ndio, na ni msimu mwingine tena ambapo tuzo hizi zimekwenda kuzinduliwa. Na mimi wanaziamini sana tuzo hizi za Samia Kalamu Awards. Kwa sababu zinachochea weledi, lakini pia zinachochea umahiri kwa waandishi wa habari na uwajibikaji pia. Ni tuzo ambazo kimsingi zinahamasisha waandishi kuweza kuchukua. Kwa hivyo nafikiri kwamba ni wajibu wa waandishi na vyombo vya habari kuweza kushiriki katika tuzo hizi. Na mimi hizi naonaga bora kuliko zile nyingine. Haya, nalo mimi gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo, habari kubwa katika gazeti hili naandika miongozo minne kusimamia dira 2050, laandika hivyo. Lakini vijana wahadharishwa shinikizo la kuoa na kuolewa. Nilikuwa nakwambia Rehema, nilikuwa nakwambia wanasaikolojia, madaktari waeleza madhara shinikizo la kuoa na kuolewa. Lakini pia ambacho najifunzaga mimi wakati wote kwamba bwana, mme bora, mke bora anatoka kwa Mungu. Si shinikizo. Sio shinikizo. Mimi naamini kwamba mke bora, mme bora anatoka kwa Mungu. Na kabla ya kuoa ama kuolewa, kwanza mshirikishe Mungu safari yako. Mshirikishe Mungu wazo lako kwamba mimi, Mungu nichagulie mme bora, Mungu nichagulie mke bora. Ukimshirikisha Mungu tu katika maombi, amini kwamba utapata Mungu anafanya bora. Mke bora anatoka kwa Mungu. Ni kweli. Ndio maana siku zote anakuambia jirani unajichagulia mwenyewe, lakini rafiki bora ni Mungu ambaye anakupatia. Sio marafiki wote bora. Ni kweli. Marafiki wengine utaona bora ubaki peke yako, marafiki maadui. Marafiki mkiwa wote kwenye matumizi, akikupa mgongo tu, huyo huwa adui yako. Kwa hivi rafiki unajichagulia mwenyewe kwamba mtaa huu niishi, eti nini, jirani yako. Jirani mwenyewe tu unaweza ukawa jirani yako, lakini rafiki bora anatoka kwa Mungu. Sasa habari nyingine katika gazeti hili, wizara ya hamasisha elimu kuepuka Ebola, anaandika hivi. TCRA TAMWA wafungua dirisha tuzo za Samia Kalamu Awards. Lakini mrithi wa Lukuvi Simani kupatikana leo, laandika gazeti hili hapa bwana. Na hili bwana ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Zanzibar Leo, habari ziko mbalimbali, lakini ukurasa wa mbele tunaambiwa mjamzito afariki baada ya kuanguka huko India. Haya, wenye meno yaliyozidi mdomoni wapata nafuu. Haya, yamezidi vipi? Idadi imeongezeka. Yaani meno mengi yamejipanga vibaya, kwa hiyo kuna wale wanaovaa cheni kwenye meno, kwa hiyo yanapanga vizuri. Sio mapambo, hupanga meno. Yaani yamewekwa kwa ajili ya kupanga meno yakae vizuri. Naam. Haya, pia tabasamu la ndio kuniambia. Nafikiri kwamba
Suluhisho limepatikana. Suluhisho limepatikana. Haya, tunaambiwa tabasamu la tawala bajeti kuu 2026 2027, wanawake BLW waisubiri kwa hamu, wajenga matumaini makubwa ya maendeleo bajeti ya serikali hiyo 2026 2027. Lakini pia tunaambiwa watoto wanaofungiwa ndani hupoteza uwezo wa kuona vizuri. Lakini pia hupoteza uwezo wa kufikiri. Ni kweli. Kwa sababu mtoto unapomfungia ndani muda wote. Hivi bado kuna watu wanafungia watoto ndani? Bado kuna watu wanafanya ukatili huo. Simeona kama huko Irambo. Na mtoto wewe acha achangamane na mwenzake. Wakati mwingine kwamba mtoto unapomfungia ndani pia anachelewa hata kuongea. Ni kweli. Lakini pia baada ya kuchelewa kuongea hata uwezo wake wa kufikiri unakuwa mdogo. Sababu anafikiri kulingana na ukubwa wa chumba ulichomfungia. Yaani unamsababishia ulemavu. Acha mtoto aanze kuliona jua, mtoto aweze kutembea, ndio unakuta mtoto aweze kujiamini. Mtoto anapochangamana na wenzake ana uwezo wa kujiamini, ana uwezo wa kuhoji, ana uwezo wa kutambua baya na zuri, kwa sababu ana sehemu ya kujifunza. Kwa hivyo tuache watoto waweze kuwa huru. Na mtoto kwamba makuzi ya mtoto ana haki pia ya mtoto kucheza. Ana haki, ni kweli. Ana haki ya kucheza. Kwa hivyo tusimnyime haki mtoto. Ndio. Haya, habari ya mwisho ukurasa wa mbele. Je, wanawake wanaanza kuwafikia wanaume kiuwekezaji? Wanawake wanaweza kuwafikia wanaume kiuwekezaji? Sio thubutu. Hilo ni swali. Yaani kwa sababu wanawake bwana wanasema, yaani wanawake wanaambia wanawake wakiwezeshwa wanawezeshwa na nani? Wakiwezeshwa. Nasema ukiwezeshwa mwanamke ni wanawezeshwa na watu wote ambao wanaweza kuwezesha wanawake. Kwani huyu anayekuwezesha wewe yeye kawezeshwa na nani? Sasa unapotafuta usawa, haki sawa kwa wote, usikimbilie tukiwezeshwa tunaweza. Wewe sema tu wanawake tunaweza. Mbona hiyo kauli ipo, wanawake tunaweza? Mnaweza? Tunaweza. Mnaweza. Wapo ambao yani tunaweza. Habari. Na yani kwamba anajua kwamba mwanamke anahitaji kuwezeshwa. Ndio maana ukiangalia mikopo 10% ile ya halmashauri ni wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Hakuna wanaume. Kwani sisi kwa hiyo mikopo inatolewa na wanaume? Si serikali. Serikali imeamua kuwawezesha. Ndio maana wanawake, vijana. Yaani wanavyosema wanawake tunaweza, haijalishi unawezeshwa na nani. Lakini tunaweza. Mkiwezeshwa. Tunaweza. Ndio maana wamewekea fungu la mikopo. Mikopo sisi wanaume, wanajua si wanaume wazee kukomaa. Wanaume tunasonga mbele. Tunapambana kivyetu vyetu, ndio maana kwenye package ya mikopo huko tupo. Sasa kwa upande wa gazeti la Zanzibar Leo, habari kubwa katika gazeti la Zanzibar Leo inaandika bajeti kuu 2026-27 tabasamu la tawala, laandika hivyo. Wanawake BLW waisubiri kwa hamu, kujenga matumaini makubwa ya maendeleo, laandika hivyo. Nafikiri huko Zanzibar mambo yameiva. Lakini pia watoto wanaofungiwa ndani, umekwenda kusoma hili. Twende habari gazeti jingine. Gazeti la Tanzania Leo, Dr. Samia aibadili Bagamoyo mdogo mdogo. Ndio. Lakini pia CCM inasema hatufurahishwi na matukio ya utekaji. Ndio. Haya, Samia anasema Tanzania ina utajiri mkubwa wa wanyamapori. Apongeza sensa ya wanyamapori 2024-2025. Lakini pia tuzo za Samia Kalamu Awards zazinduliwa. Habari nyingine katika gazeti la Tanzania Leo, Kihongosi anasema uongozi haujaribiwi, CCM ina uzoefu wa kutosha. Tume ya mipango yataja miongozo minne dira ya taifa 2050. Hilo ni gazeti la Tanzania Leo. Ninalo gazeti la Zanzibar Leo. Habari kubwa katika gazeti la Zanzibar Leo ni hii ambayo inasema Imedi, tuendelee kuwekeza mazingira rafiki ya uwekezaji, andika hivyo. Zanzibar yapokea meli ya mafuta kutoka Saudi Arabia, andika hivyo. Lakini TCRA yakaribisha maombi Samia Kalamu Awards, andika hivyo. Na ujenzi wa hospitali za mikoa kukamilika mwaka ujao, asema Dr. Mkuya, laandika hivyo. Na hili bwana ni gazeti la Zanzibar Leo. Mkononi ni gazeti la Wamachinga, ina sauti ya wanyonge. Miradi ya kimkakati injini
dira 2050, lakini pia jimbo la Isimani kuamua nani mbunge leo, udiwani kata nao kufanyika. Habari hii utakutana nayo katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Wamachinga. Lakini pia kituo kipya cha mafuta cha Oryx Karatu kuchochea maendeleo. Mwigulu anasema barabara ya Mkiwa Makongolosi itakamilika. Hilo ni gazeti la Wamachinga, sauti ya unyonge. Tukitoka gazeti la Wamachinga ni tuelekee kurasa za michezo asubuhi hapa, na gazeti ambalo tunaanza nalo Rehema ni gazeti la Nipashe, ambapo habari kubwa katika gazeti la Nipashe, sitaki kusoma hii Arsenal. Soma mwenyewe. Shida iko wapi? Arsenal bwana walikuwa wamejiaminisha sana. Walijiaminisha sana, lakini ndio hivyo. Imekosa ubingwa. Arteta anasema Arsenal inarudi kujipanga upya. Haya bwana. Jipangeni tu. Haya, Yanga Sports Club yashtukia mechi zake 5 ni za kumaliza ligi kuu, yasema itakuwa ni kama fainali. Lakini habari ya mwisho ukurasa wa michezo, Simba kupiga panga wanne wa kigeni. Hili hapa ni gazeti la Taifa Tanzania michezo. Habari kubwa katika gazeti hili hapa inaandika Simba yarejea kambini kwa vita ya ubingwa, laandika hivyo. Lakini mashabiki Arsenal PSG wazichapa. Hapa ndio ubingwa ambao mtaupata na ambao mmeupata sasa. Lakini pia habari nyingine, mabingwa Yanga waanza mapema usajili mkubwa msimu ujao, laandika gazeti hili hapa bwana, ni gazeti la Taifa Tanzania. Haya, gazeti la Uhuru ukweli daima, habari ukurasa wa michezo, Serengeti Boys habari ya mjini. Haya, Simba Queens bingwa WPL, lakini pia timu 15 safi daraja la kwanza netball. Habari nyingine ukurasa wa michezo wa gazeti la Uhuru ukweli daima, Serengeti Girls haikuwa na bahati, lakini tunaambiwa kwamba pia J-Lo anavyojiachia na Goldstein. Habari ya mwisho ukurasa wa michezo, utamu wa ligi kuu Tanzania bara upo hapa. Upo wapi? Jipatie gazeti la Uhuru ukweli daima. Yep. Sasa nalo gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo siku hii ya leo bwana naandika michezo, Simba Queens mabingwa wapya Tanzania bara, naandika hivyo. Na hili bwana ni gazeti la Habari Leo. Habari nyingine, Ilala yajipanga kimkakati African 2027, laandika hivyo. Dira ya taifa kupima ukuaji wa michezo na sanaa, laandika hivyo. Na hili bwana ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Zanzibar Leo tunaambiwa ukurasa wa michezo, Fufuni yaingia mchecheto ikivaa JKU. Serengeti Boys Senegal fainali ya historia kesho. Lakini habari nyingine tunaambiwa ligi ya wavu Unguja kuanza Juni 6. Habari ya mwisho ukurasa wa michezo wa gazeti la Zanzibar Leo, ligi kuu Zanzibar viwanjani tena leo. Ninalo hapa gazeti la Majira, Serengeti Girls ya umaliza mwendo kombe la dunia, yatupwa nje Afrika Kusini, na tujipange pia wakati mwingine. Ongeeni sana Serengeti Girls. Eti wameumaliza mwendo. Umaliza mwendo tumemaliza umaliza mwendo. Kiukweli mimi sijapenda. Umetupwa nje na Afrika Kusini. Simba Queens mabingwa ligi ya wanawake 2026. Hii ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Mwanaspoti, kocha Serengeti Boys aanza mikwara. Mikwara ipi hiyo? Jipatie gazeti la Mwanaspoti. Arteta amtetea Gabriel Arsenal. Anasema ilikuwa mwisho wa kusikitisha kwa beki huyo katika fainali yake ya kwanza ya mashindano hayo. Ukurasa wa 20 utakutana na habari hiyo. Mtego wa mabao Yanga, ukurasa wa 2 utakutana na habari hiyo. Zaidi azikwa Dar es Salaam, aacha simanzi. Jamani, tuna msiba. Zaidi ambaye ni mwanamuziki amefariki dunia. Haya, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, amina. Haya, Magori afichua bilioni 20 za Mo. Simba Sports Club yafuata MVP Uganda. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo. Lakini pia tunaambiwa twende kwenye gazeti jingine. Bwana Francis. Gazeti jingine bwana ambao nipo nalo hapa
ni gazeti kama tushamaliza vile. Sielewi. Tuangalie gazeti la The Sport ambalo ni gazeti letu la mwisho kwa siku ya leo, kurasa huu wa michezo. Tunaambiwa kwamba Serengeti Boys kazi AFCON, kurasa wa 17. Lakini pia Speaker Zuber ahimiza ufanyaji mazoezi. Arteta afunguka mazito Arsenal. Lakini pia Yanga kazi inaendelea. Ancelotti ng'ang'ania Neymar. Habari ya mwisho katika ukurasa wa michezo gazeti hili la za Spoti, Magori afichua jambo Simba. Hilo ni gazeti la za Spoti. Na mtazamaji, kwamba hizo ndizo kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti ambazo tumekwenda kukusomea asubuhi hii hapa, na pasipo shaka kwamba kwa wakati huu tunatamani sana hapa Matukio Daima kama ambavyo tumeona jana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Iringa Heri James ameweza kwenda kutoa pole kijiji cha Ilamba kutokana na ile tukio kubwa la kusikitisha la mtoto ambaye aliuawa kikatili, mtoto wa miaka 9 huyu. Kwa wakati huu na kwenda kule kijiji cha Ilamba kuweza kuzungumza na viongozi wa serikali ya kijiji kule. Habari za asubuhi kaka. Salama. Habari za huko? Huko leo ni njema. Ndio. Tunashukuru kama leo ni njema. Sisi hapa ni Matukio Daima. Nipo na mwenzangu Rehema hapa Salim, na mimi ni Francis Godwin. Kwanza tuendelee kuwapa pole sana kwa tukio ambalo limewakuta. Asante sana. Ndio. Watazamaji wanatamani kuweza kufahamu pia upande wa jina. Mimi naitwa Chesco Moses Kasuga. Ndio. Mwenyekiti wa kitongoji cha Matunike nilikotokea tukio. Ndio. Na huyu marehemu kashazikwa huko? Amezikwa jana. Ndio. Amezikwa sehemu gani? Amezikwa kwenye makaburi ya kijiji hapo kitongoji cha Mkulima. Mwanzoni kulikuwa na kwamba mama alikuwa ameweka msiba kwake na baba alikuwa ameweka msiba kwake. Ni wapi ambapo amezikwa? Upande wa mama, upande wa baba? Upande wa baba. Upande wa baba. Ndio. Hakukuwa na tofauti tena kati ya pande hizi mbili? Hakukuwa na tofauti. Hata hivyo mama baada ya kuwa wameitwa wazazi wa polisi. Ndio. Ikaonekana polisi wanapoendelea na uchunguzi wanasema watafute sehemu watulie ili iwe rahisi kwenda kuitika wanapohitajika. Na ndio kisa cha kwenda watulie hapo kwa wazazi wa mama, sio kwamba kwa na mtafaruku wa mama. Okay, kwamba waliamua kukaa kwa wazazi wa mama huku Kilolo wilayani ili kwa sababu wanaposubiri mwili ili pale wanapohitajika waweze kufika kwa wakati. Binti alikuwa na umri gani? Na ni huyu mtoto aliyefariki alikuwa na umri wa miaka 9. Miaka 9. Na ni darasa la ngapi? Alikuwa akisoma darasa ngapi? Alikuwa akisoma darasa la 3. Darasa la 3. Na hadi hivi leo utapozungumza mtuhumiwa ameshapatikana? Mtuhumiwa kwa taarifa ya mkuu wa mkoa jana, mtuhumiwa amepatikana. Keshapatikana. Katuhakikishia kwamba mtuhumiwa amepatikana. Ndio. Na amefikishwa kwenye vyombo vya sheria. Okay. Na sasa hivi hali ya hapo wazazi pamoja na watoto ikoje? Kwa wazazi na watoto bado ni simanzi, ingawa sasa sio kama vile ilivyokuwa mwanzo. Angalau kwa sasa zinapoa, sio kama mwanzo. Ndio. Sasa mwenyekiti, kwamba kwa hichi ambacho kimetokea, nyie kama viongozi wa serikali ya kijiji, serikali ya kitongoji, kwa kiasi gani mmeweka mikakati ya kukaa na wananchi ili kuhakikisha lilotokea lisitokee tena? Mikakati ipo. Hata hivi
Jumanne tuna mkutano wa kijiji. Kwa hiyo tutaendelea kuelimishana na kupeana mikakati zaidi. Poleni sana. Asante sana. Asante. Basi ni mwenyekiti wa kitongoji tukizungumza naye kutupa mrejesho wa kile ambacho kilitokea, na sisi tunaendelea kuwapa pole sana wananchi wa Iramba. Lakini tunashukuru kwa sababu mtuhumiwa kashapatikana. Nashukuru vyombo vya dola na tunafahamu kwamba sheria itachukua mkondo wake kwa mujibu wa ushahidi ambao utatolewa. Lakini zaidi tuendelee kuiombea familia uvumilivu katika kipindi hiki kigumu, na wananchi pia uvumilivu katika kipindi hiki kigumu. Basi mtazamaji, ndivyo ambavyo tunahitimisha kwa kupata mrejesho wa kile ambacho tulianza nacho juu ya mauaji ya kusikitisha ambayo yalitokea kule Kilolo katika shule ya msingi Iramba, na tumeambiwa kwamba kwa sasa kwa mujibu wa taarifa ya mkuu wa mkoa kwamba mtuhumiwa kashapatikana na yupo kwenye vyombo vya dola. Kwa hivyo cha kufanya tuwe na uvumilivu, tuachie vyombo vya dola viweze kufanya kazi yake, na mwisho wa siku kwamba tutajua mbivu na mbichi. Mtazamaji, basi mimi ni Francis Godi, nikushukuru sana wewe ambao umeweza kuwa nasi asubuhi hapa, lakini pia unayo nafasi ya kuweza kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok pamoja na Facebook kwa jina moja ya Matukio Daima, lakini pia unayo nafasi ya kuweza kuingia kutembelea blog yetu www.matukiodaima.habari.co.tz ama www.matukiodaima.media.co.tz ama kusubscribe channel hii hapa ili ya kwanza kuweza kupata taarifa zetu kwa kila dakika. Na nikushukuru sana wewe ambao unatangaza Matukio Daima, lakini tukutaarifu tu bado unayo nafasi ya kuweza kutangaza nasi, na kubwa zaidi kama unahitaji kuku upo mjini hapa Iringa, unahitaji kuku kwa ajili ya sherehe mbalimbali au kwa ajili ya kwako matumizi mwenyewe, hii bwana inakufikia hapo ulipo. Lakini pamoja na kuku, ili sherehe yako iwe nzuri, na kama unahitaji keki kiwango, sio keki maandazi, pia unaweza kuwasiliana kwa namba hizi hapa. Namba 0757002207, 0757002207. Hawa watu wanapatikana Mkimbizi. Unaweza kuwapigia simu na kuweza kupata huduma yako. Na wanaitwa nani? Wanaitwa kwa upande wa kuku wanaitwa kuku bigi, na kuku mkubwa kweli, yani anamzidi mfugaji. Kuku ana ipsi, kuku mwenye six pack. Kuku unakula mpaka unajiuliza kwamba kuku unamaliza lini? Unamaliza lini? Kwa upande wa kuku wanaitwa kuku bigi, lakini kwa upande wa keki wanaitwa Odis de la Cake. Karibuni. Hawa ndio mabingwa wa kuweza kutengeneza keki katika mji wa Iringa. Ukiona mimi na sherehe yangu na tabasamu wakati wote kwenye picha, tambua kwamba keki ile huko hapo ilikuwa keki kiwango. Sasa wewe nenda kajichanganye huko, agiza keki maandazi, alafu siku ya siku ukawalisha watu kwa watu awali kwamba tambua kwamba keki hiyo umechukua ambako siku umeingia choo cha kiki. Sasa agiza keki hiyo na inakufikia popote ulipo ndani ya manispaa Iringa. Lakini pia hata kama ukihitaji nje ya Iringa, wapigie tu simu. Kuku bigi bwana zinaweza kukufikia huko uliko. Unahitaji kuku za jumla, unahitaji kuku za rejareja, unayo nafasi ya kula sasa kuku bigi. Unakula kuku paja kama hapa. Mtazamaji, basi tukushukuru sana wewe ambao umeweza kuwa nasi, lakini pia tumshukuru sana Bernina Machinga pamoja na Esther Kameta, bila kumsahau Emmanuel Manonga. Wote hawa ndio ambao tumeweza kufanikishia asubuhi hapa kwa njema zaidi, na pasipo shaka endelea kuwa na Jumatatu.